Yes. I think that you didn't hear me. Nadhani amjanisikia. We are ready. I think you didn't hear me. Nafikiri amjanisikia. We hear you, Papa. When he arrives. Anapofika mahali hapa. I stop prophesying. Ninaacha kutabiri. When he is around. Anapofika tu. I don't hear God. Simsikii tena Mungu. Just hold on. Subiri. I said if he comes in. Nasema anapoingia tu hapa. God will stop speaking even to me. Mungu ataacha kuzungumza na mimi. I don't know if I'm talking to someone here. Yes. Sijui kama naongea na mtu mmoja. I don't know if I'm talking to someone. Sijui kama naongea na mtu mmoja. Today, usiku wa leo, I'm going to break some protocol. Ninaenda kuvunja taratibu fulani. Ah, you didn't hear me. Yeah. This opportunity might not come again in your life. Nafasi inaweza isije tena katika maisha yako. I don't know if he's going to come in, maybe he's going to sit here. Sijui kama ataketi hapa akija. But I want you to call, take any seed that you can give. Lakini nahitaji uchukue mbegu yoyote ile ulionayo. I said what? No protocol. Nasema hakuna utaratibu. So if protocol stand in your way, just carry them, okay? Kwa protocol akisimama mbele yako wabebe. Take them outside. Watoe nje. The Bible says. Biblia inasema. Since the days of John the Baptist until now. Tangu kipindi cha Yohana Mbatizaji mpaka sasa. The kingdom of heaven is suffering violence. Ufalme wa Mungu. And it's only the violent men shall take it by force. Ni wenye nguvu ambao wanaochukua kwa nguvu. Church. Oh my God. I know you love your father so much. Najua mnampenda baba yenu sana. And you love you listen to your papa. Namna msikiliza baba yenu. But today. Lakini usiku wa leo. Today. Usiku wa leo. Today. Siku ya leo. Let it be your day. Iwe siku yako. Yes. Yes. I said today. Nasema usiku wa leo. Today. Usiku wa leo. Let it be your day. Na iwe siku yako. The man that is about to enter in this place. Mtu ambaye anakaribia kuingia mahali hapa. He is a spirit. Ni roho. I didn't hear me. I said he is a spirit. Nasema yeye ni roho. There is nothing that is hidden in his sight. Hakuna kitu ambacho kinafichika mbele yake. Last time I was with him. Wakati wa mwisho nilipokuwa pamoja naye. We were seated in a house. Tulikuwa tumeketi katika nyumba. And he began to speak in tongues. Na akaanza kunena kwa lugha. And he said, "Son, take your car keys." Akasema mwanangu chukua funguo zako za gari. I took the keys. Nikachukua funguo. I begin to drive according to his directions. Nikaanza kuendesha jinsi ambavyo alikuwa ananielekeza. We reached at a certain house. Tukafika katika nyumba fulani. When we entered the house. Tulipoingia katika hiyo nyumba. He said, "My name is Prophet Passion." Akasema jina langu ni Nabii Passion. "The Lord sent me here so that I pray for your son." Bwana amenituma hapa ili nimuombe mwanao. And then the woman said. Na mwanamke yule akakaa kimya. "My son died 30 minutes ago." Akasema kwamba mwanangu amekufa dakika 30 zilizopita. "We are waiting for the cars to come and take my son away." Tunasubiria gari liweze kuja kuchukua maiti ya mwanangu. "But he said God spoke to me, that's why I'm here." Lakini akasema kwamba Bwana amezungumza na mimi ndio maana niko hapa. "It was around 2 a.m. in the morning." Ilikuwa ni kama saa 2 asubuhi. "So the husband began to try to fight us." Na mume wake akajaribu kupambana na sisi. "But the wife said just give them, let them try." Lakini mke wake akasema kwamba waachie wajaribu. He entered the house. Akaingia katika ile nyumba. He looked at the son. Akamwangalia yule mtoto aliyekuwa amekufa. He spoke in tongues. Akaanza kunena kwa lugha. In less than 3 minutes. Na chini ya dakika 3. The son began to cry. Yule mtoto akaanza kulia. Somebody had died 30 minutes ago. Mtu ambaye amekufa dakika 30 zilizopita. Yes. If you go on his Facebook page. Ukienda katika page yake ya Facebook. You see this testimony is there right now. Utaona ule ushuhuda uko pale wakati huu. So it's not only a man who prophesy. Sio tu mtu ambaye anaweza kutabiri. Even the dead was resurrected back to life. Hata maiti zilifufuka. Can I tell you another testimony? Naweza nikamwambia shuhuda nyingine. Can I tell you another testimony? Naweza nikamwambia shuhuda nyingine. There was a time. Kulikuwa kuna wakati.
I was praying together with him. Nilikuwa naomba pamoja naye. And immediately in the house, na wakati huo katika hiyo nyumba, there was a bright light that shined in the house. Kulikuwa kuna mwanga katika nyumba hiyo. And when I opened my eyes, na nilipofungua macho yangu, I saw it was the angel of the Lord. Nikaona kwamba alikuwa ni malaika wa Bwana. I was too afraid that I hide myself under a bed. Nilikuwa naogopa sana kiasi kwamba niliingia chini ya kitanda. After some few minutes, baada ya dakika chache, I wanted to crawl outside the house. Nikataka kutambaa kutoka nje ya nyumba. Because I wanted to go to the toilet. Kwa sababu nilitaka kwenda chooni. When I come out outside under the bed, lakini nilipotoka chini ya ule uvungu wa kitanda, suspended in the air praying in tongues. Alikuwa amekaa juu ya hewa akiwa ananena kwa lugha. I ran away from his house. Nikakimbia nje ya nyumba yake. For 2 weeks. Kwa wiki mbili. Yes. Because I couldn't understand it. Kwa sababu sikuweza kuelewa. Yeah. How can a normal person be suspended? Mtu wa kawaida anaweza vipi kusimama hewani? So the man that is about to enter in this house. Kwa mtu ambaye anakaribia kuingia katika nyumba hii. I saw him doing miracle signs and wonders. Nimeona akiwa anafanya ishara maajabu na miujiza. I saw the blind begin to see. Nimeona vipofu wakiwa wanaona. I heard the deaf begin to hear. Nimeona viziwi wakiwa wanasikia. Let me tell you a secret. Ngoja nikwambie siri. On the age of 21. Katika umri wa miaka 21. On the age of 21. Nikiwa na umri wa miaka 21. On the age of 21. Nikiwa na umri wa miaka 21. I want to make some noise. Yes. Come on, church. Come on, church. I want you to celebrate. Yes. Hallelujah. Yes. Hallelujah. Listen. Sikia. Listen. Sikia. When he is around, akiwepo mali hapa, not only God stops speaking to me. Sio tu kwamba Mungu anaacha kuzungumza na mimi. Even the suit refused. Hata suti yake imekataa. The suit said you cannot put on me today. Suti imesema kwamba uwezi kanivaa mimi siku ya leo. Father is around. Baba yupo siku ya leo. Yes. Dekafa. Ah! Mr. President, Dekafa. How many are ready to break protocol? Wangapi wako tayari kuvunja utaratibu? Okay. I'll call him. I'll give him the microphone in 4 minutes. Nitampa mic katika dakika 4. But how many are ready to break some protocol? Lakini wangapi wako tayari kuvunja utaratibu? I want you to take anything that you can give. Nataka uchukue kichochote kile ambacho unaweza ukatoa. We are not going to give it to the altar, okay? Hatuendi kutoa madhabahuni. We are going to lay it on his feet. Tunaenda kuweka katika miguu yake. I'm breaking some protocol. Ninavunja utaratibu. It's called breaking some protocol. Inaitwa kuvunja utaratibu. So, if the protocol guy stand in front of you, kwa hiyo protocol akisimama mbele yako, carry him, mbebe, outside the church, mpeleke nje ya kanisa. Today is your day of your miracle. Usiku wa leo ni usiku wa muujiza wako. Yes. You know what? Unajua nini? Never waste an opportunity in the presence of a prophet of this magnitude. Usije ukapoteza nafasi yako katika uwepo wa nabii mkubwa kama huyu. The opportunity that I'm about to open right now. Nafasi ambayo nakaribia kuifungua wakati huu. You might not see it again in your life. Unaweza usione tena katika maisha yako. How many are ready to break protocol? Wangapi wako tayari kwa ajili ya kuvunja utaratibu? I said how many are ready to break protocol? Nasema wangapi wako tayari kuvunja utaratibu? Okay. Before we begin to break the protocol. Kabla tujaanza kuvunja utaratibu. Please don't try to remove his shoes. Tafadhali usije ukajaribu kutoa viatu vyake. Don't pull him, okay? Usimvute shati lake. Just take whatever that you are going to give. Chukua tu ile mbegu ambayo unataka kutoa. Put it on his feet. Na uiweke katika miguu yake. And you see what God is going to do in your life. Na utaona kile ambacho Mungu atakifanya katika maisha yako. If your father gave everything that he had. Kama baba yako alitoa kila kitu alichokuwa nacho. And in 1 month God remembered him. Na katika mwezi mmoja Mungu akamkumbuka. Today you are not going to wait for a month.
Usiku wa leo hautasubiria mwezi mmoja. We are not going to wait for 1 month. Hatutasubiria mwezi mmoja. But before you leave this place, you must have a testimony. Lakini kabla uondoka mahali hapa lazima uwe na ushuhuda. Amen, are ready. Wangapi wako tayari? Amen, are ready. Wangapi wako tayari? Amen, are ready. Wangapi wako tayari? In the name of everybody, whatever you have, I open the platform. Go. Chochote kile ulichokuwa nacho. Nimefungua nafasi hiyo. Everybody, everybody. Kila mmoja, kila mmoja. Everybody. Kila mmoja. It's called breaking protocols. Inaitwa kuvunja utaratibu. Every demonic oppression is being broken right now. Kila uonevu wa shetani unavunjika wakati huu. Thank you Jesus. Asante Yesu. Every case is being broken now. Kila laana inavunjika wakati huu. Abundance of flavor. It's a new level. It's a new level. Make a line, make a line, make a line, make a line, make a line. Mstari, weka mstari, weka mstari. Everybody, make a line. Kila mmoja weke mstari. Everybody, make a line. Kila mmoja akae katika mstari. Kila mmoja akae katika mstari. Just be in a line. Just be in a row. Kaa katika mstari mmoja. Just leave you there. Just leave you there. Kuwepo katika mstari. Hakikisha umekaa katika mstari. Be in a line. Be in a line. Uwepo katika mstari. Everybody, you must make sure. Kila mmoja itabidi ahakikishe kwamba ukosi siku ya leo. There's no flow. Abundance of favor. Yeah, it's a new level. It's a new level. There is another flow. Oh, abundance of blessings. I'm taking over. I'm taking over. Hey, there's another flow. Abundance of blessings. It's a new level. It's a new level. Yeah. Say, there's another flow. Abundance of blessings. Abundance of blessings. I'm taking over. There's another flow. Jesus. Abundance of favor. It's a new level. It's a new level. It's a new level. There's another flow. Abundance of blessings. I'm taking over. Can you please open here? Can you open here, please? Can you open here? Mnaweza mkafungua njia mahali hapa. Hello? Can you open here, amen, please? Amen, amen. Let prophet come here in front. Stand where you are. Just stand where you are. Stand where you are. Wait. The prophet didn't know that there are a lot of people. So he wants to stand on the altar so that people may go to the altar. Hallelujah. Amen. Somebody celebrate Jesus. Just. You can give your protocol, offering and just leave. Just stand here. Just stand here. Protocol. Can I? Protocol asimame mahali hapa. Can I see you here? Right. Can you stand here? Right. Just everybody just come and give them. Na kila mmoja aje kutoa. Just leave them. Let them come. Let them come and give. Waache waje kutoa. Come, let them come. Let them come. Waache waje. Amen. Amen. Yeah.
Just come quickly, please. Just come. John. Yes. New level. It's new level. Just leave people. Just leave people. Let them put it on the carpet. Watch when they go to the carpet. Abundance of favor. It's a new level. Heaven and earth. Just open here. Let them people come from here. Open there. Let people come from here. Let's open there.